Asante sana Geita, asante sana Geita. Geita peoples. Yeah, nikiangalia mamia kwa maelfu haya ya watu wa Geita hapa mbele, naona Watanzania, wazee, vijana, kina mama, kina baba, wakiwa kwenye muonekano tofauti tofauti kama raia, tofauti na mikutano ya CCM. Hapo ungeona kijani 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 kidogo kijani na kuendelea, ndugu zangu. Kwa hiyo hapa tuko na mkutano wa wananchi na si vinginevyo, ndugu zangu. Geita peoples, na mimi nianze kwa kutoa pole kwa mauaji ya Oktoba 29 Mbeya, Uyole, Tunduma ambako Chande hakukutaja, wamekufa watu kwa mamia na mamia, wengi sana. Wao wanapenda kupooza hata ile tume walioiunda ya kujilinda, wakaita tume ya kushughulikia vurugu. Zile hazikuwa vurugu, yale yalikuwa ni mauaji ya raia kutoka kwenye risasi za askari polisi na si vinginevyo. Watanzania wa maeneo mbalimbali ikiwemo Geita waliuawa kwa kudai uchaguzi huru, waliuawa kwa kudai haki ya wao kuchagua viongozi wanaowataka ili wawaongoze, ili wawe na audacity, wawe na uhalali wa kuwatuma, nenda bungeni kaseme hiki na hiki, kwa sababu kiongozi anayechaguliwa na watu anawajibika kwa watu. Hawa viongozi wa sasa hivi hawawajibiki kwa watu, kwa sababu wanajua wakirudi watakuja tena na bunduki na watajitangaza. Oktoba 29 hakukuwa na uchaguzi. Mbeya shughuli ilisha saa 4 kasoro asubuhi. Wananchi waliokataa mfumo wa uchaguzi walinyanyuka by saa 4 asubuhi. Kila mtu kwenye vituo alikuwa ametawanyika, wakiwemo askari polisi. Polisi kule Mbeya, polisi Masela, walivaa madera ya kina mama ili kuepuka hasira ya umma. Walivaa madera ili kuepuka hasira ya umma. Watu wameuawa kwa kudai demokrasia. Wapo waliouawa wakiwa majumbani tu, ukiacha waliouawa wakidai demokrasia hapa na pale, lakini wapo watu ambao wameuawa wakiwa majumbani kwao, wanaangalia tamthilia kwenye TV, wanasubiri wali uive, mama anapika, familia ile, wanaingia askari, wanaua Watanzania. Utafikiri sijui wametumwa na wana hasira zipi. Kuna time mimi najiuliza, kwa mfano wale polisi walioniteka Mbeya, polisi alinipiga mimi mpaka leo mguuni kuna makovu. Hawa ni polisi. Asa jamaa anakupiga mpaka unajiuliza, huyu mdwanzi ananipiga ananijua au ana hasira, nimemuudhi nini? Yaani hasira, kwa sababu kumpiga mtu vile mpaka uwe na hasira. Sasa unajiuliza hawa polisi wanatoa wapi hasira ya kumpiga jongwe kama walivyompiga mpaka leo ameniachia makovu na shindwa hata kuvaa pensi ninapotaka kuvaa pensi. Peoples, ndio maana tunasema hivi, hili la mauaji ya Oktoba 29, Oktoba 30, hatukubali, halitaisha mpaka liishe. Haliishi mpaka Oktoba 29, haliishi mpaka Manake wanajaribu kuzikavakava. Wamemjaribu Chande kachemsha, mzee Chande amechemsha. Sasa hivi wamekuja na kitu kama mnakisikia, wanasema never again. Sijui never again, never again. Sasa sisi tunaambia hivi, before never again we need to know what happened. Kabla ya never again tunataka kujua what happened. Nani aliyeagiza bunduki, risasi ambazo kimsingi zinanunuliwa kwa kodi za wananchi, ziende zikaondoe maisha ya wananchi ambao walinunua hizo risasi
kwa madhumuni kwamba zilinde usalama wao na mali zao na si kuwaua. Wao wanakuja na never again, tunasema no, before never again. Tunataka kujua what happened, nani alimwagiza nani, chain of command. Tunasikia kuna mtu huko alipiga simu akasema kwa mapolisi kwamba jamani, tumezidiwa nguvu, pelekeni moto. Ndio mkatupelekea moto kwa kiasi ile. Sasa hili swala haliwezi kuisha kwa porojo za mzee Chande na wenzake kwenye tume ile ya magumashi iliyoundwa na Samia. Haliwezi kuisha. Tume nzima imejaa watu ambao walikuwa watumishi wa serikali, tume ya machawa. Na ukiangalia ile tume, wengi wao walistahili kuwa gerezani somewhere kwa makosa walioyafanya wakiwa kwenye utumishi, na sio kuwapa jukumu zito kama hilo la kusimamia tume. Na kwa nini uwape tume watu ambao hawaaminiki? Chande hakuna mtu anamwamini, hayaaminiki, haheshimiki, havumiliki, nini na kila kitu negative ni Chande na wenzake. Kwa nini usimpe tume jukumu zito kama hilo mzee Warioba ambaye ana CV yake kwa wananchi inajulikana? Alikwenda kwa wananchi akakusanya mawazo, akaleta rasimu ya katiba, wananchi wote wakaikubali, kasoro CCM wachache ambao waliona kwamba ile katiba ingewanyima fursa ya kuendelea kuidhulumu hii nchi. Sasa tatizo la nchi hii sio individuals, sio mtu tena. Tatizo la nchi hii ni CCM. Kwa hiyo tunatakiwa kuungana kuondoa mfumo wa CCM kwenye utawala. Tuungane, wafanyakazi, wakulima, wafanyabiashara na kila mtu. Na katika hili, kama ambavyo nasema kila sehemu nakopita, katika hili tunataka sasa polisi, nyinyi hebu mjiongeze. Shtuka polisi Msela, kazi mnaoifanya inawafaidisha mabosi wenu, IGP, sijui kamishna wa nini, sijui zaidi RPC, ule WCD mwenyewe tu anakula cha mtoto. Kwa hiyo wale wanaowatuma kufanya hizi kazi, wao ndio wanafaidika. Wao ndio wengine mpaka mnasikia wamehamisha mpaka familia ziko South Africa, mke huko South Africa, watoto wako South Africa, wambaki hapa kununulia tu malaya majumba huko Masaki, sijui watu wapi, kwa kutumia hela za wananchi. Sasa nawaambia nyinyi polisi, shtuka. Wewe polisi Msela, wewe polisi binti mdada, sister du polisi, hebu shtuka. Unatesa na kuua Watanzania wenzako kwa maslahi gani? Mbona nyinyi bado mnaonekana choka mbaya? Mmechoka. Cheki ule Msela wangu pale, uniform mpya, kofia imepauka. Unasaidia kupora uchaguzi kama mlivyopora kwa mtutu wa bunduki. Mnasaidia kupora uchaguzi. Unafaidika nini? Wewe bado uko choka mbaya, buti bado zimepinda. Ukiangalia buti ya kulia na kushoto zote ziko sawa, lakini wao wanaendelea kula hela tu. Angalia na kamilisha, dakika moja tuhitimishe. Angalia hawa polisi wanavyofanya. Hebu angalia hapa, tuko kwenye mkutano, wametuwekea pale lile gari la deraya. Lile linaitwa riot car. Lile gari unapeleka kwenye machafuko, kwenye riot. Wanatuletea polisi wamevaa red beret, riot gears. Red beret unavaa sehemu ambako kuna vurugu. Jana kule Katoro nimehesabu magari ya polisi walioyeleta, nimehesabu magari 11 na polisi sijui kutoka Mwanza, kutoka wapi. Hawa watu wanataka amani, wamekuja kusikiliza neno, na tunajadili kama taifa namna ya kuang'oa Chama cha Mapinduzi madarakani na si vinginevyo. Ndugu zangu, kunja ngumi ni wage.
kuvunja ngumi. Na kabla sijaaga, naomba pia nitumie halaiki hii ya Geita kulaani kauli ya Samia alipomwambia Ruto kwamba eti awa Gen Z huku Bongo yeye atawachapa, wakija Kenya wachapwe, sijui na kwenda nini na kurudi. Kauli ya nafasi alionayo, iwe kihalali au kwa kupora, kauli ya nafasi alionayo, kauli ya rais ni amri. Na ndio maana nasema aliposema hakuna nywi wala nywa, sisi tukasikia piu piu piu, ta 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 ta,